Tiens, avant, comme d'habitude, j'ai un dissemblant par la formation. Avant ça, nous sommes en Bélissa, on est quatre jours, on va en bas, et toi, t'as un bicha. Nous sommes en Bélissa. On a un petit qui a bandé à nous, tout qui va soit fina, et kauli, député Watu, et on va en Bélissa, gouverneur, on va en Isham Sidin. Atatsonwana ni ahia na mazoezi sio angwamba Mansuru au show wa Haluna au show wa Depita Luna au Mauri au show wa Kamba Daluna au mbili za Ifaransa yani kakulazimu ala kualua murdili ataza sheri guverneri Andy Shamsidin safiti kia mwananyao aleta rongwamba ya kulazimu Mansuru amtahi mstuwa maha guverneri wanzwani no se tromper on a rien. Mansour ou Douamana Maori, Mbeliza intia Maori, Mbeliza est peuple, et ou Maori, Mbeliza est peuple et Maori. Anisha Sidin, ou Douamana, ou Anzouan, Mbeliza est peuple et Anzouan. Ça fait on trouve où il ou Madouamana. Safi wantu weli ya kulazimu wa stihiani. Dine ka wantu weli. Ufamoja kamstehi mnyahe. Basi ule kastehiwa. Itokiri tena asumstehi tena ule. Vuka mstehi bi ni ya kulazimu wantu weli wa stihiani. Safi guverniru wanyo alogwa shimadaru mbili za masu. Yani amrege Mansuru muri mwanamta mtiti. Mbeliza ya Maori, au mbeliza wa Maori. Yoni manata Mansuru. Alataji mbeliza hi. Mba kakulazi mwala kukwalua mordili. Ni halu alataji, alataji humanye senza. Mba waidu wa mana abweti mwanamta mtiti. Waidu wa mana harumu ya Maori abweti mwanamta mtiti. Walewa, safi madarau alishamsidina rungwa diyaji, mbeliza Mansuru. Mbeliza madomana wa maurumana sidi Mansuru, tuli mbeliza madomana ya maurumana diyaji, madarau diyaji. Wamimisu rungwa ali imana alishamsidini azia zimarkabu uringa maklandeste undanzuani, yudi imana ta Mansuru wa mtizashiri anisi, no, makabuzu ufuka wakati tiyali. Mukamu haraya, amba, wangawa sivahidziu, na Mansuru kabwa hamiye Mansuru alwazi. Mta kabwa hamiye ibi imbanyi, di Presida Macron. Da kabwa hamiye mbiliza Presida wanyu azali. Welewa. Ata ntongozo zifu, wangawa kontinu uvahidza. Bili u Mansuru, manata ahidzashi, mbeliza guverne wanyo. Livofu guverne wanyo amgihidza mteza shiri. Amgihidza katezishi. Guverne wanyo wangua. Amba Maori, Nzuwani, Mwali, Ngazija, Yonzi, Moja. Safi wanyo wa Nzuwani na Wangazija na Mwali. Na mwende Maori bi Maori yanyo. Mana Maori yuko Maori Yonzi yanyo. Yoshi lihitoka mbeliza Mansuru. Mana Mansuru ulavuto wa Damana wa Maori. Isavu ito wa Dwamana wa Wamaore. Safi Mansuru wa maizi amba guveneruwa nyu atamteze sheri. Atambrengi muru mwana mtamtiti. Na wai Mansuru wa mtuwa.